samia suluhu hassan ni miongoni mwa wanawake maarufu nchini tanzania afrika na duniani kwa ujumla mara baada ya kuapishwa kushika wadhifa wa rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania kufuatia kifo cha mtangulizi wake marehemu john pombe magufuli macho yote yalihamia kwa mama huyu huku watu wakiwa na shauku ya kumjua zaidi nje ya taarifa zake zinazohusu uwanja wa siasa na uongozi pengine shauku hii inatokana na aina ya maisha ya mama samia ambapo habari kuhusu familia na maisha yake binafsi hazijulikani sana lakini pia ni jambo la kawaida kwa watu kutaka kuwajua zaidi viongozi wakubwa wenye nafasi kama ya mama samia na hata watu wengine maarufu duniani hasa ukizingatia kwamba huyu ni rais wa kwanza mwanamke hapa nchini miongoni mwa taarifa ambazo watu wamekuwa wakizitafuta sana katika mitandao ya kijamii ni pamoja na masuala yanayohusu familia yake zikiwemo habari zinazohusu ndoa watoto na ndugu na katika makala hii tunayagusa mambo hayo ambayo watu kiunayo na wanataka kumjua zaidi kiongozi huyu ambaye ndiye mwanamke wa kwanza kushika wadhifa wa makamo wa rais katika taifa hili la afrika ya mashariki tuta ugusa pia wasifu wake katika masuala ya elimu kazi pamoja na mambo mengine ya kijamii nanataka niwahakikishie ndugu waumini na watanzania kwamba nitaendelea kulinda heshima ya mwanamke wa tanzania anz na ujio wake hapa duniani bisamia suluhu hassan alizaliwa januari 27t huko makunduchi visiwani zanziba baba yake alikuwa ni mwalimu na mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani yaani hakuwa mfanyakazi anatokea kizimkazi kwenye kisiwa cha unguja ni mtu mwenye kujivunia kwao alikotoka na mara kadhaa ametamka hadharani akionyesha jinsi alivyo na fahari ya kule atokako labda nizungumze tu na ndugu zangu waliotoka tanzania bara mlipo hapa ndipo kijiji kilichotoa mimi babangu na mamangu wametoka huko bahati mbaya wote hawapo lakini nna ndugu wengi tu mnawaona kwenye tenti lile hakuna ambaye hakuchangia damu hata kidogo na mimi wote walioko kwenye tenti lile kubwa na ndiyo maana kwa sababu kijiji hiki kimetoa mtu mimi nikiwa katika nafasi ya makamu wa rais nikasema mdharau kwao ni mtumwa si ndio nikasema nirudi nyumbani niungane nao kufanya maendeleo lakini kwa baraka zao na kwa uwezo wa mungu tuko hapa kwa nitaendelea kutoa mchango wangu katika kijiji ambacho kimetoa mimi wale wote ni ndugu zangu wanahitaji hifadhi yangu na msaada wangu na waomba mniunge mkono ili niweze kufanya maendeleo kwa watu hawa Tumit mama samia aliolewa mwaka 1978 na bwana hafidh amir ambaye wakati huo alikuwa afisa wa kilimo tangu akiwa makamu wa rais na baadaye kuwa rais wa tanzania mama samia ameonekana hadharani mara chache akiwa na mumewe picha hii inamwonyesha rais samia suluhu akiwa na mumewe wakielekea kwenye uzinduzi wa hoteli maarufu visiwani zanzibar miaka kadhaa iliyopita na hapa wawili hao wako katika tukio la kifamilia wakimwozesha mtoto wao wa kiume na baadaye mama samia alionekana hadharani akiambatana na mumewe katika mazishi ya aliyekuwa rais wa tanzania john magufuli mimi na umakamu wangu wa rahisi mbele ya mume wangu nitapiga goti nasipigi goti kwamba ni inferior hapana napiga goti kwa huba na mapenzi kwa hiyo hizo tusiziache ili tutunze familia zetu tutunze watoto wetu kwa pamoja na tulete upendo katika, katika wawili ni. hawa wamejaliwa kupata watoto wanne mmoja wa kike na watatu wa kiume kati ya hao mtoto wake wa pekee wa kike anayeitwa hafidh amir amefuata nyayo za mama yake na yeye pia ni mwanasiasa na kwa sasa ni mwakilishi katika baraza la wawakilishi zanziba biwanu ndiye mtoto wa rais samia suluhu ambaye mara nyingi anaonekana katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari akiwa katika majukumu mbalimbali mbali, kama katika tukio hili la masuala ya kuwainua wanawake akiwa na nanse sumari huyu ni mmoja wa watoto wa kiume wa mama samia hapa alikuwa kwenye harusi yake akipata jiko kama wasemavyo watoto wa mjini na mama samia anaonekana pamoja na viongozi wengine mbalimbali mbali, wakubwa, wakubwa wakubwa nchini tanzania na baadhi ya wanafamilia wakiwa katika tukio hili la furaha na watu wako bling bling, kama isemavyo lugha ya mtaani ni mwonekano nadra sana kwa kiongozi huyu akiwa katika mambo haya ambayo wanawake wengi nchini tanzania wanayaita mambo ya kudamshi rais samia ana ndugu zake aliyozaliwa nao pamoja mmojawapo ni dada yake mgeni suluhu hasan ambaye mara kadhaa humwakilisha rais samia katika matukio mbalimbali mbali, kama katika hafla hii iliyoandaliwa na kina mama Uh, kwa lengo la kumpongeza kuwa rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania hafla hii ilifanyika visiwani zanziba samia pia ni bibi na mara moja alipoulizwa katika mahojiano na chombo kimoja cha habari uh, juu ya mambo ambayo anayatamani sana lakini hawezi kuyafanya mara kwa mara kutokana na majukumu alijibu kuwa ni kupika pamoja na kucheza na wajukuu zake na mmoja kati ya wajukuu hao ni huyo unayemwona katika picha hii mama samia hujumuika pia pamoja na watoto wengine katika baadhi ya mambo yake binafsi ikiwa ni pamoja na sherehe za siku yake ya kuzaliwa na picha hizi zinamwonyesha akiwa na watoto kutoka kituo cha kulelea watoto yatima aliamua kujumuika nao katika mmoja ya sherehe za siku yake ya kuzaliwa kwa upande wa taaluma mama samia alipata elimu yake ya msingi katika shule ya chwaka uh, unguja ziwani pemba na mahonda pia unguja kati mwaka, ya mwaka1966 hadi 72 elimu ya sekondari aliipata katika shule ya ngambwa 75 na lumumba76 sw iliyoko kisiwani unguja baada ya kuhitimu elimu ya sekondari samia alianza kufanya kazi Uh, moja kwa moja lakini akaamua kujiendeleza kwa kusoma kozi fupifupi kwa njia ya masomo ya jioni na mwaka 1986 alipata asta shahada ya maswala ya uongozi wa umma katika kutoka eh, institute of development management ambacho sasa kinajulikana kama chuo kikuu cha mzumbe ya mwaka F1, 99, 92, 99, 94, na 94 alijiunga na chuo kikuu cha manchester nchini uingereza na kupata postgraduate diploma ya uchumi mama samia ana shahada ya pili ya maendeleo ya uchumi wa jamii iliyotolewa kwa ushirikiano wa vyuo viwili ambavyo ni chuo kikuu huria nchini tanzania pamoja na chuo kikuu cha southern new Hampshire cha marekani kuhusu kujitosa katika uwanja wa siasa mama samia aliianza safari yake mwaka elfu mbili amewahi kuwa mwakilishi katika baraza la wawakilishi zanzibar kupitia nafasi za viti maalum samia alishika wadhifa wa uwaziri kwa mara ya kwanza baada ya kuteuliwa na rais wa zanzibar wa wakati huo amani karume akiwa mwanamke pekee kwenye baraza la mawaziri kwa wakati huo mwaka 2005 25 bisamia alijitosa katika kuwania nafasi ya ubunge wa bunge la jamhuri ya muungano wa tanzania katika jimbo la makunduchi kwa wanakotokea na kufanikiwa kupata nafasi hiyo ubunge huo ulimpa nafasi ya kuingia katika baraza la mawaziri la jamhuri ya muungano wa tanzania kwani rais wa tanzania wa wakati huo jakaya kikwete maarufu kama jk alimteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano 2014 alishika wadhifa wa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba akiwa na jukumu la kuongoza mchakato wa kuipata katiba mpya ya jamhuri ya muungano wa tanzania kitu ambacho hadi leo makala hii ina ruka bado kimebakia kuwa ni ndoto mchakato ulivurugwa 2015 alichaguliwa kuwa mgombea mwenza wa john magufuli katika mbio za kuwania urais wa tanzania kwenye uchaguzi mkuu kupitia chama chake cha CCM yeye ndiye mwanamke mwana wa kwanza kupata nafasi hiyo ya kuwa mgombea mwenza katika chama hicho na baada ya uchaguzi akawa makamu wa rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania na kumpa cheo cha mwanamke wa kwanza kuwa katika nafasi hiyo kwenye taifa hili ishirini katika uchaguzi uliogubikwa na kizungumkuti tuhuma za ukiukaji wa sheria na mambo mengine kadhaa rais samia na mshirika wake marehemu magufuli waliingia tena madarakani mwezi machi mwezi Machi mwaka wa 2021 mama samia suluhu alishika wadhifa wa rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania baada ya kifo cha john magufuli kwa masikitiko makubwa na wajulisha kuwa leo tarehe 17 machi mwaka huu 2021 majira ya saa kumi na mbili jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania mweshimiwa dokt john pombe joseph magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya mzee na jijini dar es salam alipokuwa akipatiwa matibabu mweshimiwa rais magufuli alilazwa tarehe 6 machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya jakaa ya kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka kumi aliruhusiwa tarehe saba machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake tarehe kumi na nne machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya jakaa ya kikwete hadi umauti ulipomkuta mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku kumi na nne na bendera zitapepea nusu mlingoti bwana ametoa bwana ametoa jina lake lihimidiwe asanteni sana kwa upande wa kazi samia aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya zanzibar mwaka 1977 na akapanda ngazi hadi kuwa afisa wa mipango serikalini kati ya mwaka na 88 alifanya kazi pia kama meneja wa mradi wa shirika la chakula duniani wfp zanzibar kati ya mwaka 1985 na 97. na pia kama meneja mkurugenzi wa mwamvuli wa mashirika yasiyo ya kiserikali yani uh, mwaka 1998 hadi mwaka 9 na 99 kwa ufupi ni hayo tu kwa leo asante kwa kujiunga nasi na tukutane tena mara nyingine panapo majaliwa